Na ikiwa ni stara moja tena maradadi zaidi, tunakuja kurianza picha retu shisha. Ni stara moja tena maradadi zaidi, wanasama Hong Kong Kringa. Hapa basi wanakuretia. Na ikuwa hapa basi ni kwenye mwanzo sinema. Tunakuja kurianza hapa basi picha retu stara kama hiyo shisha. Ni kwenye ruti za mwanzo wa sinema. Picha rakiwa ni Hong Bak 3. Na tukianza picha retu kwanza hapa basi nakumbusha venye rakuwaga. Hapa basi usijuka sautoni janji starring kwenye uro sinema. Ni jamara kwa ndari hapa basi Hong Bak 1, Hong Bak 2. This time hapa basi ni Hong Bak sehemu ya 3. Tony Ja, hapa basi babaki na mamake waliweza kuangamizwa na kikosi fulani cha waasi. Baada babake basi na mamake kuangamizwa na kikosi cha waasi, yeye akachukuliwa na kile kikosi, akatrainiwa mwanzo kile kikosi cha waasi, hatimaye basi kiliweza kuchukua serikali. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka para alichukuliwa na akatrainiwa sara kama hiyo, na hadi hatimaye hapa basi akakuja kuwa moja kati wanajeshi wakuu wa kile kikosi. Lakini hatimaye hapa basi jamaa wetu Tony Jaa aliamua kurevenge kifo cha wazazi wake. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale akaweza kupepita wanajeshi wote, akapepita hapa basi bila shaka pale wanajeshi wa kile kikosi, na akaweza hapa basi kufanya revenge ya kifo zaidi kwa kumwangamiza hapa basi mwenye alikuwa gamasta yake kwa jina hapa basi Rabito. Alimwangamiza hapa basi mbele ya yule mfarme. Kumbe wakati tu alimwangamiza hapa basi mfarme alidai yule jamaa aweze kukamatwa. Hiyo ilikuwa kwenye sehemu hapa basi ya pili. Hiyo ilikuwa kwenye sehemu ya pili hapa basi ya Hong Bak. Mwanzo this time ni Hong Bak part 3. Hong Bak sehemu ni ya 3 ndio ninakuja kukuandalia this time round. Tony Jaa wazazi wake wakauawa. Hatimaye yeye akajiunga na kile kikosi, kikosi ambacho hatimaye kiliweza kuchukua serikali. Baada ya basi ya kujiunga na kile kikosi, akafanya mkuu wa wanajeshi. Baada ya kufanya mkuu wa wanajeshi, aliamua kufanya revenge ya kifo cha wazazi wake. Basi baada ya kufanya revenge, hapa basi alikamatwa stara kama hiyo. Rochana kwa hapa basi mfarme alikuwa amedai hata muuliza lolote. Lakini alimgeuka hapa basi Tony Jaa na akadai Tony Jaa lazima aripe kwa makosa hapa basi bila shaka pale ya kuweza kuangamiza Bito ambaye alikuwa moja kati wa wanajeshi. Na kwa hivyo hapa basi rashaka pale ikasemekana kulingana na sheria zilipo, kulingana na katiba, hapa basi Tony Jaa yeye ni muasi. Kwa hivyo kabla hajauawa atapepetwa hadi akose kupumua. Na kwa hivyo hapa basi wanaume wakaitwa kwa makosa ya kupepeta wanajeshi wa serikali na kuua mkuu moja kati wa kuu wanajeshi kwa jina Rabito. Amepatikana na hatia, na kwa hivyo hapa basi rashaka pale apepetwe hadi akose kujifahamu, apigwe mpaka akose kupumua, na kisha hatimaye basi aweze kuuawa. Hiyo ndio sheria sasa kulingana na katiba yao. Kulingana na katiba apigwe mpaka akose kujifahamu. Maskini Tony Jaa ikasemekana apepetwe sasa, apigwe mpaka akose kujifahamu. Maskini wa Mungu Tony Jaa apepetwe mpaka akose kujifahamu. Hiyo ndio sheria sasa, apigwe mpaka akose maskini kujifahamu. Tony Jaa maskini wa Mungu apigwe mpaka akose kujifahamu. Na uchaiona kitu mbaya kama wanaume kwa ameambiwa wapige mtu kama huyo anajua ni mdedri. Sasa wanampiga wakijuaga, wa nitupige kabisa tuue asiwahi rudi, juu huyu mtu ni hatari. Wanamfahamu na wanamuelewa na wanajua yeye hapa basi ni waya ya shtima. Kwa hivyo wanampiga kabisa bisi ni kwamba basi asiwahi rudi tena. Tony Jaa amemuua Bito. Mwanzo Bito harusika kwa kifo cha wazazi wake. Lakini mtazama hapa basi bila shaka pala yule mfarme stara kama hiyo akakumbuka pia wewe ulikuweko wakati mamangu na babangu waliuawa. Wewe empara, wewe ninakukumbuka. Akaambua wakati wako basi umeisha,
It's time to die. Lakini kidogo hivi. Kwanza kumuona yule emperor na kukumbuka alihusika kwa kifo cha wazazi wake. Tony Jaa. Alitoka na wazimu shasha. Cheke maneno. Akawanza. Tazama. Tony Jaa alitoka na wazimu na kuanza mara moja. Yani wewe emperor. Unasema ni pepetwe. Bash. Ujayo na kemoda. Kama Tony Jaa. Alianza. Cheke. Tena ile vita yote basi ameweza kupepetwa, amewaanza. Tazama Tony Jaa amewaanza minyororo kwa mikono. Sasa ukigongwa hiyo dondi, kaburi linachimbuliwa life and cash. Moja tu ukigongwa wantazi, kaburi lako limekuwa limechimbuliwa. Toka munakuja kukuta, munakuta nani munapiga mimi kama maharagwe? Ni mimi munapiga kama maharagwe? Hakika mtapenda. Bash. Tony Jaa kuanza sasa. Kamata Tony Jaa, abana machizo. Wanakuja wengi lakini Tony Jaa danga manya. Santa sana Marnadi. Tony Jaa kwa andari ya shisha. Lalalala masojandi wanaona moto. Cheki masojandi wanaona moto. Inda lalalala kamata lalalala Tony Jaa. Cheki jiroge kai muna cheza na mimi. Rogo jure wala lalalala. Akika walipigana mpaka ikafika usiku, na huku basi kukija kufika usiku, wanajeshi wanapigwa, wanakufa, wengine wanatoroa kwa store. Sasa hapa basi walikuja wengine nguvu mpya, kukuja nguvu mpya warem time Tony Jaa. Huku basi ya amechoka, mwanzo wamekuja wengine. Pato wa chuma, maskini Tony Jaa amepigana na wanajeshi maelfu na maelfu toka asubuhi mpaka jioni, lakini sasa ikifika usiku manzara kwa tayari amechoka, na wanajeshi wanaletwa wengine baada ya wengine. Walimweza Tony Jaa, huku emperor ambaye ndiye mfalme akitazama. Emperor na ambaye hapa basi brasha kaparo emperor ndiye mfalme alitazama. Iko basi imefika tayari hapa basi nyakati za usiku wa manane. Oyeyai basi walimkamata. Hichi ndicho kijiji cha akina Tony Jaa hiki sasa, na watu basi wameanza kupatwa na magonjwa, wengine wameanza basi kudhulumiwa zaidi. Hapa basi wanajeshi wanakujaga raizi, wananajisi wanawake, wanaiba chakula zao, wanajeshi wanawafanyia unyama hapa basi sana tena zaidi wale wana kijiji. Hakika kuja kuiba mamsosi, hatimaye hapa basi bila shaka pale, na hata kuna jinsi kina mama sasa, kila siku wana mama, kina mama basi ni kuomba Mungu wao ambao wanamuita Ong Baka akuje kufanya miujiza. Mwanzo serikali tawala hapa basi yake yule emperor manzi na nyanyasa raia. Mwanzo emperor aliweza kugeuka babake baada ya kutengeneza kikosi cha waasi na akachukua serikali. Sasa abas kwa kijiji chake na Tony Jaa ni taabu. Manoso. Watu wanakunywa maji na hewa. Vinyati mtu anakuraga ugali na sukuma. Watu wanakunywa hapa basi maji na hewa ati ndio msosi sasa. Kuna taabu. Wengine ni wagonjwa wamepepetwa. Kina mama hapa basi wameanza kunajisiwa. Wanaume wamekunurwa mabuti. Serikali yenyewe hapa basi wanajeshi wanafanya mambo mbaya zaidi. Kama huyo mama ni nyanya mzee. Nyanya alikuwa mpaka amepitisha hapa basi umri wa kunyanyuliwa. Imagine soso kama huyo ameweza kulipiwa. Just imagine. Nyanya mzee wa karibu miaka 100 na wanamlipa tu. Yule wa nyanya hapa basi wa miaka karibu 100 amerudi virgin tayari. Wengine wameona taabu kwa kile kijiji mpaka wakakuja kuwa wenda wazimu. Kama huyu, huyu ni mwenda wazimu kwa kabisa. Wewe unajigoro kiji ya wakati kuna taabu. Huyu alipata taabu mpaka akawa jora, akawa joni gari, yani akawa mwenda wazimu wa raizo. Amesha kuwa mwenda wazimu wa raizo wakika wololo yaye wa shalala. Sasa mpaka chifu wa kile kijiji alicheka kuona manzi taabu zimekuwa mingi zaidi. Kwa hivyo yeye aliamua kugeuka hapa basi kuacha kuwa chief, akaamua kuwa hapa basi askofu, ama ukipenda akaamua kuwa abbot, yani askofu mkuu ambaye hapa basi kazi yake itakuwa tu ni kumcha Mungu, yule Mungu wao ambao wanamtambua kama vile Ong Baka. Sasa
kwa mtu na ambaye tu ndiye angeweza kusaidia na yeye maskini wa Mungu. Mtu tu na ambaye tu ndiye angeweza kusaidia. Taabu manoso manoso. Huko anagongwa kama darama za jeshi la wokovu. Pigwa mpaka na nyundo. Pigwa mpaka hapa basi bila shaka para na pepito mpaka na minyoro. Lolo. Maskini Tony Jaa. Pepito mbaya mbovu. Oye yae. Pepito mbaya mbovu. Mpaka hapa basi vitingi za stima. Ana pepito mpaka na vitingi za stima. Olalo yae. Mwanzo eti sheria inasema hapa basi apigwe mpaka akose kujifahamu ndivyo aweze kuuawa. Makosa. Maskini wa Mungu Tony Jaa. Maskini wa Mungu Tony Jaa. Huko nakumbuka venye ambavyo basi bila shaka para wazazi wake waliweza kuuawa. Mwanzo babake alikuwa mwanajeshi na ndio kwa maana kama uabito ndio kwa maana hapo basi akaweza kufanya revenge. Anakumbuka hapo basi mamake, anakumbuka sistake, anaona yenyewe lazima angeweza kufanya revenge. Revenge lazima angeweza kufanya. Anakumbuka hapo basi alimwacha sistake, akiwa sistake basi akiwa mdogo zaidi, wakati aliweza kuchukua na soja fulani ambaye alikuwa msariti. Hapo basi haya yote anakumbuka venye aliweza kumwachia hapo basi dadake Kalingalinga. Anakumbuka aliwachia sistake Kalingalinga. Anakumbuka yani aliwachia sistake bidhaa kama hiyo chesha. Alimwachia dadake bidhaa kama hiyo wakati alikuwa anachomoka kwa kijiji kwenda kutafuta babake. Lakini wakati alienda kupata babake, alipata babake basi ni kuuawa na uawa. Haya yote Tony Jaa anakumbuka. Kwa maana kweti babake aliuawa huku yeye akitazama. Wow. Kumbe hapa basi kwa kile kijiji pia kuna mganga. Kuna karomanzira. Walala ya ye. Hawa ni wale watu warogi wabaya zaidi basi yule mtu ambaye anaangaliaga hapa basi ndege ikiwa juu angani inaanguka. Ni wale waganga wa dead zaidi, wale ambao hapa basi bila shaka paru nasikiaga ni watu samburi yake asaka paradisanto. Wa shalala. Karomanzira. Mganga ambaye hapa basi bila shaka paru ni khatar kubwa zaidi. Mganga na ambaye ni khatar kubwa zaidi. Wa hawa ni wale watu wanaweza hapa basi kutoa makagari waitoe pahali na kuwa katikati ya mguu waiweke kwa kichwa. Huyu mganga ni hatar kubwa zaidi. Ni wale watu wanaangaliaga chakula zinaiva. Wae, haitaji kuni, anatazama tu chakula kinaiva. Lakini kwa kile kijiji naye hapa basi chief ameamua kuwa abata. Chief shasha. Chief wa kile kijiji chake na Tony Jaa ameamua kuacha kazi yake hapa basi na wadhifa wake wa chief na aweze kuwa mcha Mungu ili angalau hapa basi kuwe na mtu ambaye ataweza kusaidia kile kijiji mwanzo kunahitajika hapa basi usaidizi wa miujiza. Na ndiye huyu sasa hakika akifanya madhabahu zake basi aliamua hata ataweza kuyanyoa uchawi kitumo anaumeza na kuregesha, kumaanisha hapa basi yeye ameamua atatumikia Ongbak. Ili wa Ongbak ndivyo wanamuita basi wana Tyranda Mungu wao. Kama vinye hapa basi wa Kristo wanasema hapa basi Jehovah. Kama vinye wa Islamu wanasema hapa basi Allah. Kama vinye wa Chinese wanasema Buddha. Basi na wana Tyranda wanamuita Ongbak. Kwa hivyo chief aliamua kuinyoa hapa basi mavazi manywele yake yote, kila sehemu ambayo ina nywele aliamua kuinyoa na akabakia basi kuwa abata star kama hiyo. Atakuwa mcha mcha Mungu, yani mcha Ongbak. Atakuwa basi bila shaka pale mtumishi wa Ongbak, mtumishi wa Mungu wao, ili basi aweze kuomba na kuwasaidia walio na shida. Chifa wa chakaza uchifu basi na akabakia kuwa Ongbak obedient, yani mtu wa kuomba na kumtumikia hapa basi Ongbak. Hatimaye aliweza kuweka hapa basi bila shaka pale hata hapa basi akaweka maua kwa kaburi la wazazi wake Tony Jaa. Mwanzo hao tu ndio walikuwa wanatetea haki za raia wa kawaida, zaidi kwanza babake, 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 babake Tony Jaa. Lakini utastukia hapa basi emperor alichukua ushukani kimakusa. Mwanzo alitengenezaga kikosi cha waasi. Baada kutengeneza kikosi cha waasi hapa basi akamgeuka babake. Alikuwa ametengeneza kikosi cha waasi kisiri, kikosi kikawa kinashambulia serikali. Lakini hatimaye yeye finally aliweza kumpa sumu babake na akamuua. Sasa wakati babake alikuwa anakufa, babake huyu emperor sasa, wakati alikuwa anakufa alimwachia laana, akamwambia pia yeye atakufa kifo kama kile tu ambacho aliweza kumtendea. Mwanzo huyu emperor alimpa babake sumu akamuua. Cheki maneno. Alimpa babake sumu akamuua. Hivyo ndivyo hapo basi emperor aliweza kufanya. Kwa hivyo akiwa amelala alianza kuota.
na anaota, na wakati anaota basi, anaota akikumbuka venye alifanyia babake. Wazee walikuwaga mtaa, nzuri nzake walikuwaga area, cheki maneno, ikawa ni wakati wa kukula basi bila shaka pale kiapo. Lakini kumbe kwa kile kiapo, amewekea babake sumu. Na yule mganga alikuwaga mtaa, ndiye alikuwa nabii siku hizo wa babake. Wapi, kumbe pia hakumsaidia. Alimpa babake sumu. Babake ambaye ndiye alikuwa mfalme akaiaga dunia. Hivyo ndivyo huyu empara aliweza kumfanyia babake. Ili aweze kuchukua ushukani. Haya yote basi bila shaka pale anakumbuka kuwa anaota. Anakumbuka kuwa amelala basi staili ya kuota. Alimpa babake sumu ili yeye achukue ushukani. Sasa babake alimkasi, alimlaani yani. Akamwachia laana na akamwambia utakuja kufa kifo cha uchungu zaidi. Haya yote nakumbuka. Akuwa amelala basi na anaota. Akaota eti kichwa chake kimeanza kuvunja damu. Unaona? Anaota eti kichwa chake basi kinavunja damu, tazama. Eti kichwa chake kinavunja damu. Haya basi anayota. Anaota eti kichwa chake kinavunja damu. Kisha hapa basi ikulu yake, ikuru yake ikageuka na ikawa hapa basi bila shaka pare nini? Ikageuka na ikawa ndovu. Na kisha zile ndovu basi zikaanza kupigana. Haya yote basi anaota akuwa amepolea. Akuwa amelala anaota. Yule emperor anaota. Cheki. Anaota. Kwa makosa ya kuua babake sasa taabu inamfuata. Amelaaniwa huyo shisha. Amelaaniwa. Kuro sisi tumekuwa ndovu. Na hata wewe ndovu mwe. Chagu wacha ujika. Wacha ujika wewe. Wacha ujika wewe. Nitakukula. Ndiyo hiyo. Sasa haya yote basi anaota. Haya yote anaota. Unaona akuwa melala. Kumbe wakati anaota stare kama hii, kunacho kikosi cha wanajeshi ambao walitoroa mamlakani, kimekuja kikuwa na nia ya kumuokoa hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Tony Jaa. Mwanzo emperor anaota atimbaka wanajeshi wake wote wakuwa wamekufa. Lakini ukweli ni kuwa wakati anaota stare kama hiyo, nacho kikosi cha wanajeshi waliochomoroa mamlakani kimeamua kuja kumuokoa Tony Jaa shasha. Cheki maneno. Kitanze shasha. Kwa ikuru yake yule emperor. Ikuru yake yule emperor. Cheki maneno. Lakini kuna kumchomoa Tony Jaa hapa basi yule mganga alikuingilia. Unasikia yule mganga hapa basi mbako upana mkono ni wa heshima yule mganga shasha. Ai, upana mkono ni wa heshima. Masoja na wako na machungu mwanzo walitoroka kwa serikali, walianza kudidishwa. Cheki. Walianza kuuawa moja baada ya mwingine. Wanadidishwa na yule mganga sasa. Wanauawa na yule mganga. Yule mganga anawatambariza. Chikir Pemaliza. Aish. Makosa. Na nyakati ni za usiku usiku. Huku basi yule emperor alichomoka na kumwambia mganga, hapa basi wewe unaonekana ni mdedre zaidi upana mkono. Mbona usije basi ukaja? Mbona usikubali kunifanyia kazi? Nitakulipa chochote utakacho. Uwe hapa basi masenari wangu. Lakini mganga alimwambia bado, mimi chenye naweza kukufanyia ni kukuondolea laana ambayo uko nayo. Mwanzo wewe sioni kama hata kama basi unaweza niripa. Aliambua hapa basi kuna dhahabu. Kuna dhahabu nitakulipa. Pana dhahabu. Lakini mganga alimwambia bado, inajua mambo yote kukuhusu wewe mfalme. Una shida. Mwanzo uliachiwa laana. Uliachiwa laana na babako. Uliachiwa laana hapa basi na babako. Na ndio sababu naota stare kama hiyo. Naweza nikakuondolea hizo ndoto. Uliua babako na mimi ninajua. Maisha yako itaendelea namna hiyo. Na kwa hivyo siwezi nikakufanyia kazi. Mwanzo wewe umelaaniwa. Wewe umelaaniwa. Mawaidha ambao nitakupa ni umwangamize huyu soja haraka iwezekanavyo. Juu huyu atakuja kukuwinda na atakuwa. Kwa hivyo kabla hajarudi ni umwangamize haraka iwezekanavyo.
mwanzo atakuja kukuangamiza huyo. Kwenye sasa hapa basi Emperor Garonta. Emperor huyu mfarme anaitwa Emperor Garonta. Emperor Garonta hapa basi bila shaka pale alidai Tony Jaa aweze kuuawa siku ambayo itafuata asubuhi na mapema. Na kwa hivyo hakukuacha kupoteza wakati. Ikasemekana amehukumu wa kifo na tangazo likatangazwa basi bila shaka pale kote nchini kwamba na kwa eti Tony Jaa atakatwa kichwa. Habari ilikuja kufika kwa kijiji Gaiwoye. Ovaraye. Lazima atakuja kukatwa kichwa. Sasa walikuja kujionea hukumu. His head must be rooted. Tony Jaa amehukumiwa kung'olewa kichwa. And nobody can call ya. Hakuna mtu anaweza ingilia hapa basi amri yake yule Emperor mwanzo siku hizi ndiye mfalme. Emperor Garonta. Jamaa hapa hakupelekwa kotini. Kasemekana sasa amehukumiwa. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale watu ambao wanakatanaga kichwa ndiyo hawa. Naona? Waliitwa. Lakini kabla hapa basi ya wajamua lazima aweze kufanywa memory rings. Lazima atishatishwe hapa basi kabla hajakatwa kichwa. Kwa hivyo, ikasemekana aweze kukatwa kichwa. Asante sana, mfarume yani Emperor Kawara Zonyewezi. Kwanza, omememie. Ndiyo huyu kememia. Kwanza afanye memings. Kumemia. Lakini kidogo hivi, moja kati ya wale hapa basi wanajeshi waliweza kuchomoroka kwa mamlaka. Memia rings, ndio sasa hii ni sheria, kabla hujaua mtu lazima uweze kumtishatisha. Ana kuingilia sasa yule shujaa. Mission yake ni kumwokoa Tony Jaa. Haya, Tony Jaa sasa kichwa king'olewe. Kwenda kumboa, goja. Yule shujaa alikuingilia. Akadai yeye amechomoka mahakamani na mahakama imesema hapa basi Tony Jaa asiuawe leo. Lakini ni plan. Mtu wakati watu waliinama atikusikia mahakama. Wakati walinama kutoa mahakama, kitambo waenjoiwe, kufumba na kufumbua macho, Tony Jaa amechomorewa na ameenda. Kutazama, Tony Jaa amechomorewa na ameenda. What? Mahakama gani? Walienjoiwa. Ameenda na Tony Jaa. Kwenda kusoma ile barua ati apate ni fake. Tony Jaa amechukuru na ule shujaa na amehepechwa. Sasa Emperor Garonta aratokwa na wazimu. Ameenjoiwa kama mtoto. Mtu anafanya mimi kubafu. Aliambua huyo lazima ni msaliti. Akadai nataka muende kwa hicho kijiji. Emperor sasa akaagiza makomanda wake waende kwa kile kijiji waangamize kila mtu na wahakikishe haswa zaidi wamemtambariza Tony Jaa. Hicho nicho kitakuwa kibarua sasa kikubwa zaidi. Wahakikishe wamemtambariza Tony Jaa cha kabisa. Wakati anachomwa ile amri anaanza sasa kushikwa na zile ndoto zake anaotaka mchana. Cheki. Sasa cheki ile laana venye inampa shida. Laana aliyoachiwa basi na babake. Mwanzo alianza cheke wa akaanza kuona eti akaanza hiyo ni ile laana ati sasa hapa basi bila shaka pale wazee wake wote makomanda wake wamemgeuka. Tumekulaani. Anaona wamemgeuka hivi basi bila shaka pale ndivyo anaona ati masuja wake wote wamemgeuka. Alichukua swadi na akaua mmoja. Lakini hamna jambo kama hilo wamefanya. Ni ile laana iko kwa kichwa chake. Na ile laana inaongezwa nguvu na uganga wa yule mganga. Mwanzo tutakuja kuona nia yake ni nini. Yule mganga sasa ameua komanda wake moja. Lakini hiyo taabu ako nayo juu ya laana aliyoachiwa na babake. Kwa sababu ya kumuua babake. Aliua babake ili achukue ufalme, naye babake akamwachia laana. Sasa ile laana inamtaabisha, ile laana inampa taabu, ile laana inadhoofisha maisha yake. Washalala. Mwanzo ufalme wake sio halali. Ufalme wake sio halali hata kidogo. Akichomoka panua nje basi na uganga umetumwa. Cheki mchawi na yeye ametuma uganga star kama hiyo. Mwanzo yule mganga pia anataka kuchukua ufalme. Yule mganga anataka pia kuchukua ufalme. Hawa ni kati ya masoja ama warirudi. Lakini punde si punde hapa basi aruweza kuretwa jamaa wetu Tony Jaa. Tony Jaa aruweza kuretwa, tazama. Kuretwa ameretwa ndiyo, lakini yuko hare mahututi.
Sister ke ndio huyo. Sister ke kwa mtaa. Faster faster tunija. Faster tunija chukuro basi aweze kupewa huduma za kwanza. Apewe huduma za kwanza mwanzo yuko hare mahututi amepepetwa mbaya mbovu na ilikuwa hapa basi akatwa kichwa. Wakati hapa basi alifungurosa kama hiyo. Dedaka alitazama hapa basi kwa lile kwa ule mfuko. Are mtazama tena hapa basi vizuri zaidi Tony Jaa hakika na akamkumbuka. Amechapwa. Amepigwa vita venye ujaiona. Hivi ndivyo sister yake anamkumbuka. Sister yake anamkumbuka. Oye. Makosa. Lakini Gafra Bingamfu. Ina maana mara hiyo hiyo. Istoshi basi wakati huo huo shasha. Wara kuingiria masoja. Wametumwa kwa kisha watama watu ni ja. Na watu wengine watamba wakwa raizi. Kwa kijiji chake na Tony Jaa. Tabu tena. Huku basi dadake ni kujaribu kumwepesha Tony Jaa na Tony Jaa maskini ya kwa hara maututi. Hawezi akafanya lolote. Maskini Tony Jaa. Wacha watu watambarizwe. Wacha watu wafanyiwe unyama. Watu wanapimwa kupepetwa na kuuawa unyama. Cheki maneno. Watu wanauawa unyama. Makosa. Watu wanauawa unyama. Walele yae. Ashalala. Watu wanauawa unyama. Soja nyanyana. Na hapa basi kuna mbaka mama senareza. Hapa kuna watu ambao basi bila shaka pare ni masinare. Dungwa. Maskini soja. Mwenye msaidiaga basi Tony Jaa. Kata katwa stara kama hiyo. Weye. Maskini Tony Jaa. Pata moja na wewe. Aligongwa na kamodhee. Unajifanya unajifanya namna gani? Lakini kale kama sina rekali ya muka. Soja akadungwa. Pa dungwa. Kisha nako kakafatwa. Kisha kakakata basi yule mti. Kakamkata yule basi mudhee. Mudhee alikatwa stare kama hiyo. Kisha naye akakatwa shingo. Na bado nataka kumuua Tony Jaa. Anataka kumuua Tony Jaa. Hajui amekatwa. Nimebakisha kidogo sana. Aseme asiseme kumalizwa. Watu wengi zaidi kwa kijiji wamededi. Lakini hatimaye basi masoja wameokoa maisha yake Tony Jaa. Mwanzo yeye tu hapa basi ndiye tegemeo la siku zijazo. Hatimaye basi walioweza kunusurika kifo wote waliweza kumchukua basi Tony Jaa wakampeleka kwake yule chief. Ni wa chief nimekuambia siku hizi amegeuka na kuwa mcha Mungu. Siku hizi yeye basi anamwabudu na kumtumikia hapa basi yule Ong Baka aliye Mungu wao. Sasa Tony Jaa kichapo ambacho amechapwa ni kichapo kama cha motina. Yaani amepigwa kichapo kibaya zaidi. Kwa hivyo ikasemekana aweze kufanywa baking. Yeye ni binadamu lakini ataweza kufanywa baking ili nervous system yake iweze kurudi. Ikasemekana sasa hapa miujiza yake on back ndiyo inahitajika, yani miujiza Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo chini ambacho kuna mwende wazimu ndiye huyo anashidwa huyi. Mtu anapikwa aje kama ni chapo. Lakini ikasemekana sasa huyu jamaa chenye kiko lazima kuweze kuletwa miti ya kila aina. Kuweze kuletwa basi 140, kuweze kuletwa 70, 150, kuweze kuletwa baka ile miti inaitwa kanunga, kuweze kuletwa medhafai, kuweze kuletwa hapa basi majani za kila aina. Baka mifagi. Kisha ikorogwe na matope pamoja na mafi ya ndovu. Na kisha iwezi hapa basi bila shaka pale ni kinyesi cha ndovu pamoja hapa basi bila shaka pale na majani na miti ya kila aina ikiwemo 140 misitini. Aina yote basi ya miti iwezi kuletwa raizi. Na kisha basi wakatengeneza bidhaa dawa design basi ya matope. Na kisha hapa basi waka mpaka Tony Jaster kama hiyo kila sehemu ya mwili wake ikapakwa zile dawa. Una zile dawa ambazo basi zimetengenezwa zikawa kama hapa basi matope. Na kisha wakampa hapa basi Ong Baka. Kila mtu kama ako na chombo chochote basi cha dhahabu arete ya raizi. Kwa hivyo watu waliweza kuleta hapa basi pete zao, mikufu. Hapa basi manzi sistake Tony Jaa kareta kalingalinga ka dhahabu. Alikuwa amewachiwa basi na Tony Jaa. Na kisha ikachemshwa. Kuchemshwa ikawa hapa basi wataweza kuiongeza kwa ule mchongo wa Ong Baka.
Hii ni kama kutoa sadaka kwa Ong Bak ili wakimuomba aweze kumrugesha hapa basi Tony Jaa uhai mwanzo yuko hare mahututi. Hakika kwa hivyo hapa basi ile dhahabu baada ya kusagwa na kuchemushwa ikaanza kumtengeneza upya hapa basi ule Ong Bak. Mwanzo nakwambia Ong Bak ni mungu wao. Sasa venye nyinyi mnatoaga sadaka kwa kanisa, unatoa koboru, unatoa sumuni na utaki kujua inaenda wapi, alafu pasta anaenda na kula mayai. Sasa hawa na wao wafanyagi hivyo. Wao wanate zile dhahabu walichomoa. Kisha ile dhahabu wakaenda hapa basi bishaka pale wakaongeza, wakaunda upya yule mungu wao ambao wanamuita Ong Bak. Maana basi ni kuswari na kuomba maombi ya hali ya juu zaidi huku wakitoa sadaka basi, wakitoa sadaka kwa ule Ong Bak wakimuomba aweze kumrejesha Tony Jaa uhai mwanzo maisha yake imbo hare mahututi. Washalala. Wakati ukawa basi ndivyo hivyo naye sistake Tony Jaa hapa basi ni kuswari na kuomba siku nenda siku rudi. Anaomba, anaswari kila siku na kumchezia hapa basi Ong Bak nyimbo aina mbalimbali. Ili hapa basi Ong Bak angarao aweze kumregesha hapa basi Tony Jaa uhai. Siku nenda, siku rudi. Siku nenda, siku rudi. Siku nenda, siku rudi. Hakika ikawa hapa basi mwezi nenda mwezi rudi. Tony Jaa hapa basi bado wanamcheki na bado hajawahi rudi hali ya kawaida. Hakika nervous system yake bado haijawahi rudi. Yungari bado yuko kwa ile zile dawa. Tony Jaa bado yuko kwa zile dawa maskini kijana wetu Tony Jaa. Ta dadake naye basi ni kucheza nyimbo za kiroho. Ndiyo huyo sasa anacheza nyimbo za kiroho ili hakika kuomba Maulana ambaye ndiye huyu sasa unaona ameshamuongeza dhahabu. Sasa hizi ndizo nyimbo za kiroho za wanatai. Hizi ndizo nyimbo za kiroho. Sasa hati ameshikika kabisa. Huku naye Tony Jaa wanaendelea sasa kumchoma basi kwa zile matope. Naye Ong Bak bado anaendelea basi kuundwa upya. Huku naye Tony Jaa sasa baada kukaa miezi mingi zaidi ni wakati wanakuja kumchomoa wanaangalia kama nervous system yake basi ile hali ya kujihisi imerudi. Mwanzo alikuwa amekufa gamve kabisa hoyo, yani nervous system yake ilikuwa imekufa kabisa. Tony Jaa mwanzo ndiye ameshikwa na roho baka naanguka. Hii ntara makantara bashon toro bakantara batu. Hii ntara bakara matono matu ya Kenya ma. Ukara batantoro batotora. Hiyo sasa ni kucheza nyimbo za kiroho mpaka anashikwa na roho. Anashikwa na vinyo watu anashikwa na roho mtakatifu. Sasa yeye na yeye anashikwa na roho mtaka dhahabu. Washalala. Hilo ile Ong Bak imetengenezwa na dhahabu. Kwa hivyo yeye anashikwa na roho mtaka dhahabu. Washalala. Baka wazimu alicheka gaye. Magoro kiogeoka, magoro kigoroka, goroka. Hayai. Yeye anadhani ati ni mwenda wazimu juu ameona ni mtu alikuwa amefungwa na matope. Lakini Ong Bak ndiye huyo amefurahi sana kwa kuundwa upya mpaka ana smile. Ong Bak ndiye mungu wao sasa wa kile kijiji. Sasa nervous system ya Tony Jaa imerudi. Lakini utastukia hapa basi kupata kwamba na kwa taabu. Kwa Ikuru kuna taabu. Mfalme basi anatokwa na wazimu. Empara natoko na wazimu. Kisa na maana aliwachiwa laana. Manzi usiwai cheza na laana. Usiwai cheza na laana hata kidogo. Usisahau basi na laana iliyompata mtu kama vile Nebukadnezaro juzi tu. Nebukadnezaro aliweza kupatwa na laana na akakula nyasi, akakula wadudu na akakuni ya fataraiza. Yani laana ni kitu kama hiyo. Laana iliyoweza kupewa mtu kama Nebukadnezaro. Washalala. Sasa huku basi naye manzi wetu alianza kumchezea hapa basi bila shaka pale Tony Jaa nyimbo za kiroho. Ni wimbo wa kiroho. No.
anamchezea wimbo wa kiroho ili angalau hapa basi aweze kuamka. Yani nervous system yake ilikuwa imekufa mpaka mifupa imesahau basi kusimama. Mwini amuka, lalalala, anamjaribu kumchezea wimbo wa kiroho. Amesahau mpaka ni kuamuka. Huyu sasa kumwimbia wimbo wa kiroho iweze msaidia. Toka! Pengine umchezea wimbo kama vile tamina amina hehe waka waka tamina amina tangalewa hey time for Africa. Ukimwimbia wimbo kama hiyo anaweza amuka, lakini wimbo wa kiroho, ile wimbo wa kiroho ni wimbo kama vile ni doni rengori datoni doni rengori datoni do, hizo hataki. Sasa hakika alimfukuza manze, kisa na maana amejam mwanzo. Kama anashindwa kusimama, atawahi weza kupigana siku gani? Oi, hakika ni taabu makuota kuota. Hizi ni taabu makuota kuota. Mwanzo hata yeye mwenyewe alikuja kujiuliza, kana kwamba hapo basi ninashindwa kusimama, nitawahi weza kupigana mwaka gani? Hii ni taabu ambayo hapa basi huenda either never sitawahi weza hapa basi bila shaka para kusimama hata siku moja. Tunijana una sasa hii ni taabu. Yeye alikuja hata akatazama hapa basi Ong Bak, yule Mungu wao. Yeye alimtazama akamwambia yeye Ong Bak, hizi ni taabu. Cheki miguu. Karema hii imehama ikakuja hapa basi kwa magoti, ni mifupa ameko dislocated. Kukuni haweze kakuni ya mafi ambayo inakaa straight. Anakuni ya maji mafi inakaa zigzag. Juu ile mfupa ambayo inakuwa karibu na aso, yani pale karibu ya kukunia, hapa basi mfupa yenyewe imeweza kugonyoka. Imevunjika. Akona taabu sana. Mwanzo mpaka amara pale large intestine inakaga, amegongo ikaenda pale na kuanga ni small intestine. Yani taabu hapa basi aina mbalimbali. Jamaa wetu hakika kuna taabu aina mbalimbali. Hakuna shida sana. Akona taabu. Maskini jamaa wetu tunija. Sasa alikaa kashindwa hakika. Iko hoja gani basi niishi na taabu stori kama hii? Watu ambao wako hapa wananitegemea mimi ati nikuje kuwasaidia. Nitawasaidia niko na nini? Hizi ni vidole zinakaa kama miguu ya bata. Nitawahi weza kupigana siku gani? Na watu wanasema mimi ndiye tegemeo. Hakika arachiki akaona sasa yenyewe hamna haja ya kuendelea kuishi. The best thing I can do is to kill myself. Chenye ambacho nitaweza kufanya sasa hakika ni kujiua. Sioni hoja ya kuishi. Ninaishi naishi naishi ya nini? Mtu ambaye alikuwa gawaria, sasa nitaishi kuchekelewa. Ati mpaka nina he ho mai wololo ya ye. Yani hapa basi mpaka tuo pengine nipelekwe. Hii ni taabu. Hakika Tony Jari tazama na akaona, it is better to die than to suffer. Mungu moja miangalia mbele, ingine miangalia nyuma. Hii ni taabu hakika. Aya richekia kona neva. Hakika hapa siwezi endelea kuishi tena. Amechekia kona hapa basi hapa endelea kuishi tena. I better die. Wakati nafikiria kujiua, nao wazimu walikuja. Hili tujiue. Watu wanasema kwamba ni wazimu, wewe ndio wazimu kabisa, lakini haisi ni tujiue tu. Bai! Wacha ujinga. Wacha kunisumbua. Ni nini? Hii kweli ni wazimu tu. Okay, tujiue tu, tujiue. Achana na mimi, wacha nijiue. Sioni hoja ya kuishi. Kama haya ndiyo maisha. Taabu ina gani? Nani mbali? Tujiue, tujiue. Hata mimi ni wazimu, hata mimi nimeboeka na hii maisha. Tujiue tu. Wazimu wako mtaa na pale nakuja kujitupa ni mbali zaidi. Haya, wariendera basi kujiongelea stara kama hiyo. Tony Jaa wakuwa na yule wazimu. Tony Jaa ameamua kujiua. Wee, hii pahali ni mbali sana, kuna haja kujitupa? Heli wewe, wewe ni wazimu na mimi, mimi ni nothing. Ai, wazimu walirudi nyuma. Hata pale mimi ni wazimu. Ai, bado mimi sitaki kukufa. Wewe ni wazimu,
hapana. Wewe ndio wazimu. Kama unataka kujitupa pahali mbali namna hii. Bado siwezi jitupa. Lakini Tony Jaki kamefika mwisho wa mawazo. Ameamua kujitambariza. Aliamua kujirusha hakika aweze kujitoa uhai. Mwanzo ameona hii ni taabu manoso manoso. So, lakini kidogo hivi, we, kuna wazimu mwingine. Hana nywele. Alichomoka sasa yule master, yule ambaye alikuwa chifu wa kile kijiji. Alimwambia Tony Jama nzee, itakuwa ni ujinga wa mwisho kabisa. Mtu kama wewe ambaye ndiyetegemeo na ndiyetarajio kujua. Kuna wakati haukaweza hata kupumua. Watu wakajitolea dhahabu zao, vitu zao za dhamana wakajitolea ili mtu kama wewe uishi. Itakuwaje na kuwa mjinga kiasi kwamba unataka kujimaliza? Huu ni ujinga wa hali ya juu zaidi. Ni kitu na ambacho hakifai hata kidogo. Kujua itakuwa ni upuzi mtupu. Kwa hivyo acha kujimaliza, acha kujitambaliza. Omba, ombak atakusaidia, Mungu atakusaidia, utapata nafuu. Lakini tunijana muulize nitawahi pona nini? Ebu angalia vidole zangu, ebu angalia venye ninakaa. Lakini tulijari ambua haungeweza hata kupumua. Kwa miujiza yake Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Ombak, sahii unaweza hata tembea. Amini, mwanzo haukuumbwa uje kukufa stare kama hii. Wewe ni tegemeo la watu wengi zaidi. Kwa hivyo ni wakati wako uendelee na maombi na uwe na faith. Amini, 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 utapona na utapona. Kama vinye giza uondoka na mwangaza kuingia, hivyo ndivyo shida zako zitaondoka na mambo yatakuwa swari. Lakini hakuna kizuri kitoka kwa pahari pazuri. Lazima ujitolee kama mwanaume. Kama wazimu wameishi na wazimu zake na hajajiangamiza, itakuwa ni aibu ya aina gani mtu kama wewe ukijitambariza? Watu wanakuamini, watu wanakutegemea. Wazazi wako waliuawa ili wakati moja mtu kama wewe ukuje kuwa mtu wa maana kwa hicho kijiji. Chenye unahitaji ni maombi. Uwe na uaminifu wa kutosha. Uweze kuamini. Uweze kuamini. Amini na kwa faith yote inawezekana. Hakuna ambalo haliwezekani. Chenye itafanya mengi haya yanaweza kutendeka kwa nguvu zake Ombaka. Enyewe kama vinyo aliweza kuambiwa. Amini. Enyewe hata yuki resist, hata yeye mwenyewe aliweza kucheki. Kama kwamba basi kuna wakati hakuweza hata kupumua. Na sahi anapumua. Sahi anaweza jitumua pahali hapo. Kuna wakati ambapo hapa basi hakuweza hata kujifahamu. Sahi angalau hata anaweza akakula na kukunywa. Hakika lazima ajitolee kimwanaume. Kwa aling'ang'ana basi usiku na mchana. Akaishi basi kule kwa msitu akiomba Ombak aweze kumrudikishia nguvu zake. Huko akifanyisha hapa basi bila shaka pale mwili wake mazoezi. Cheki maneno. Tony John, hakika kuwa amejitolea kabisa. Tazama rangi yake. Anakumbuka venye ambavyo basi bila shaka pale wazazi wake waliuawa. Tony Ja. Anakumbuka venye wazazi wake waliweza kuuawa. Anachekia naona neva. Hata kubali basi kifo cha babake kiwe bure. Hata kubali kifo cha babake kiwe bure hata kidogo. Tony Ja ameapa na amejitolea. Kifo cha babake akiwezi kikakuwa bure star kama hiyo. Never.
mpaka aliweza kumwambia kwamba na kuetia basi ni mwangaza. Aliamua basi bila shaka pale kuanza sasa kujitengeneza ile mguu ambao umekunjana, akaanza kuikunjua. Cheki maneno, kunjua hapa basi miguu ambayo imekunjana sare kama hiyo. Shasha anajitolea kwa kurejesha mwili wake nomo. Cheki mfupa, sehemu za mwili wake ambazo zimekatana zote nazirudisha nomo. Tony Ja ametabika kwa siku nyingi zaidi, lakini sasa ameamua hataweza ku give up. Chiki mgongo wake venye unapolea, hii ni venye ambavyo basi aliweza kupepetwa. Hii ni vita aliyoweza kupigwa, maskini jamaa wetu, ni vita aliyoweza kupigwa, lakini ameamua basi kujitolea hakika kabisa kabisa na kurudisha mwili wake venye ulikuwaga. Akafanyisha basi mifupa yake mazoezi. Mwanzo nasikia basi alikuwa amekwama, lakini alifanyisha hapa basi mfupa yake mazoezi kibisha. Ala, mwezi nenda mwezi rudi, bado yuafanya mazoezi. Tony Ja, mwezi nenda mwezi rudi, bado anafanya mazoezi kijana wetu Tony Ja. Mwezi nenda mwezi rudi, bado anafanya mazoezi. Wazimu na ajai toka hapa. Nyuma na huko miadona mudo, nidaa kule hera. Ha? Nilikuwa ninakunya na hapo nikaona mtu, sasa nimemuleta. Awa. Sawa. Ah, kumbe hapa basi ni sistake Tony Ja. Tony Ja kutazama, arestokia hapa basi ni sistake. Huku basi akamwambia, asante sana sistangu kwa kunichezea hapa basi nyimbo. Asante sana kwa kunishughulikia. Asante sana. Hata hivyo basi, wacha tufanya mazoezi pamoja. Walianza hapa basi bila shaka para kucheza ile sarata. Ani mchezo ni nyimbo hapa basi bila shaka para za kitairanda. Washalala. Sarati ni nyimbo za kiroho za kitairanda. Sana sana waga zinachezewa ongbaka wakati wanamsifu. Cheki maneno, hizi basi ndizo waga wanatumia nyimbo. Wawa, asante sana. Huku basi waliendelea kucheza, na huku wazimu bado anatazama. Bado yule wazimu anatazama. Cheki, yule wazimu bado anatazama venye ambavyo wanafanya. Kwa muda wa miezi mingi zaidi, Tony Ja amekuwa akifanya mazoezi. Kwa muda wa miezi nyingi zaidi, Tony Ja vidole zimekunjuka. Cheki, toka hapa basi kidore kile kidogo zaidi, hapa basi mpaka kidore chanda, mpaka kidore gumba, zote hapa basi bila shaka pare zimefunguka stara kama hiyo. Ako sawa. This time round Tony Ja yuko chonjo kabisha, yuko chonjo kabisha. Tony Ja shasha ako poa sana tena zaidi. Hakika Tony Ja aliendelea hapa basi kukuandalia mazoezi star kama hiyo. Wazimu naende watemareko, wanafanya hivi na vile. Wazimu wanafanya venye wanafanya. Tony Ja nakumbuka basi mbako watoto wakuwa watoto wadogo ina sistaki, yale wayote walioweza kuatenda. Haya yote basi anakumbuka Tony Ja. Haya yote basi anayakumbuka jamaa wetu Tony Ja, wakati wa zamani basi yeye wakiwa na dadake. Washalala. Anayakumbuka haya yote jamaa wetu Tony Ja. Wa. Lakini sasa amerudi fomu. Yani this time round yuko fiti mbaya mbovu. Tony Ja hali yake basi ya kawaida sasa imeweza kurugia. Yote mifupa aliyoweza kuvunjwa yameshikana sasa. Wow. Akofiti. Akofiti kila sehemu basi mpaka sasa kukunia na kunia direct. Leo nilikwambia alikuwa nakunia akikeda kutoa choo kukunia venye mtu anakunyaga kumeyukia kumeyukia. Unamyukia mafia atimiu. Yeye alikuwa anakunya mafi na kazi kisaga. Hata wazimu walikuwa hapa nasema, "Oi sasa trist. Mudo huyo anani ile mea mbaya galego. Atakuwa anakunya mafi na cast trist. Sio ile yake inakaa kama monyogoro." Leo wazimu ni wazimu tu, walikuwa hapa naenda kutazama mafi yake venye inapolea.
Lakini sasa amerudi normal kabisa. Jamaa wetu Tony Jaa hali yake imerudia kawaida kabisa. Lakini yule chief ambaye sasa ndiye master wa kile kijiji na ndiye hapa basi askofu mkuu wa kile kijiji alifahamisha Tony Jaa, manzi nataka ujifunze staili nyingine. Na staili ambayo nataka ujifunze ni staili ya Tony Jaa to have you on plan. Nataka ujifunze staili ya maji na jua. Ni staili moja hapa basi na kuwaga dead zaidi. Yaani staili ambayo itaweza kukusaidia. Mwanzo wewe ndiye tu tegemeo la ile kijiji. Nambari na kuwa emperor hapa basi, mbari na kuwa huyu emperor amekuwa kiongozi mbaya, kuna wengine wanatarajiwa kuja kuongoza ambao watakuwa wa debri hata kuliko hapa basi huyu emperor. Na wewe ndiye tegemeo. Wewe ndiye unategemewa na wewe ndiye tarajio kubwa. Kwa kile ambacho sasa utaweza kufanya ni utrain. Ujifunze hii style technique ya maji na jua. Na hii style hautaweza kusoma kwa siku moja. Utaweza kujifunza hii style hapa basi kwa siku nyingi zaidi. Kama venye tu aliweza kuonyeshwa hapa basi na a master, aliamua kufanya vile vile. Aliamua kufanya vivyo hivyo. Style technique ya kupigana ya kutumia hapa basi nguvu za jua na maji. Check maneno. Hebu tazama huo mguu nani upana mwenyewe na kuambia basi huyu jamani hatari kubwa. Sasa siku nenda siku rudi, usiku na mchana anakuandalia mazoezi Tony Jaa, anakuandalia mazoezi jamaa wetu Tony Jaa, usiku na mchana ayuakuandalia mazoezi jamaa wetu Tony Jaa, usiku na mchana ayuakuandalia mazoezi. Mwaka nenda mwaka rudi, siku nenda siku rudi, Tony Jaa. Mwaka nenda mwaka rudi, siku nenda siku rudi, bado yuko kuandaria mazoezi hapa basi jamaa wetu Tony Jaa. Sora kama hiyo, hakika alifanya mazoezi kwa siku nyingi zaidi. Mwanzo hapo kitazama hapa basi masharufu yake, utakuja kuna hata ndevu zake manzi za kuonesha ni mtu ambaye amepolea pale hapa basi kwa muda wa siku nyingi zaidi. Lakini hakumainda wala hakutaka kujua. Tony Jaa hakumainda na hakutaka kujua. Alifanya mazoezi basi siku nenda siku rudi, siku nenda siku rudi. Hakika Tony Jaa bado yuko kuandaria mazoezi. Tony Jaa bado yuko kuandaria mazoezi. Baada ya miezi nyingi zaidi, akawa sasa ile technique, ile style amekuja kuingiza ndio hiyo. Ukishajua style hapa basi ya jua, utakuwa na nguvu kama zake Ong Baka. Check maneno. Amekuja kugundua style mgeni ya kupigana jua na maji. It was tech. Sasa jua ikishikana na maji na kuwaga hapa basi ni sora, na sora ni stima, stima ni umeme. Kumaanisha sasa amekuja kuwa hatari kubwa Tony Jaa. Ni kumaanisha sasa this time round amekuja kuwa hatari kubwa Tony Jaa. Shasha amekuja kuwa hatari kubwa, hatari iliyo hatari kubwa. Tony Jaa sasa amekuja kugeuka kuwa hatari kubwa. Check maneno. Tony Jaa amegeuka kuwa waya ya stima. Ina maana amegeuka hapa basi kuwa hatari iliyo hatari kubwa. Anatumia staili ya jua na maji shasha, na amefanya mazoezi kwa muda wa hapa bishi miezi nyingi zaidi. Akiwa hapa basi najifunga mambo yote ni mazoezi tu. Sasa wakati moja basi alichomoka sara kama hiyo, kumbe naye yule hapa basi bila shaka pale emperor aliamua kwenda kutafuta mganga. Mwanzo zile ndoto zimemzidia, zile ndoto hapa basi zimezidi, na hapa basi bila shaka pale amekuwa kitaabika, na kwa hivyo aliamua kwenda kutafuta yule mganga ili angalau aone kama hapa basi bila shaka pale yule mganga ataweza kumsaidia. Aliamua kwenda kuchekia yule mganga, aonekana kwamba hapa basi yule mganga ataweza kumsaidia. Cheki maneno. Aliamua kwenda kutafuta yule mganga, na unasikia yule mganga pia anakuwa na nia ya kuwa mfalme. Kwa hivyo nia yake kubwa basi ni kumwangamiza huyu mfalme, huyu emperor, na kisha aweze kuchukua ushukani. Hiyo ndio plan yake hapa basi bila shaka pala yule mganga. Na sasa na yeye amekuja kwa yule mganga basi kutafuta usaidizi. Ina maana kupata usaidizi raisi itakuwa hapa basi ni vingumu zaidi. Itakuwa ni vingumu zaidi kupata usaidizi arazenye wizi. Lakini hata hivyo hapa basi aliweza kukuingilia. Cheki maneno. Akaona tu uganga. Uhuye yae. Abaya.
Cheki watu walioweza kuuawa. Na mipango yake yule hapa basi muganga ni kuchukua ushukani. Mpango wake yule muganga ni kuchukua ushukani na nitazama. Ati amekuja aombewe ile laana itoke. Lakini amekuja pahali pabaya. Mwanzo yule muganga pia ana nia ya kuja kuwa mfalme. Yule muganga ana nia ya kutawala arahizi. Anataka mwangamize emperor na kisha yeye aweze kuwa mfalme. Emperor katazama. Hapa basi inaonekana basi ni watu wengi zaidi wameshauawa arahizi wakikuja kutafuta usaidizi. Sio bure ako na nguvu stare kama hiyo. Sio bure ako na nguvu stare kama hiyo. Wow. Yule muganga si bure basi akawa na nguvu stare kama hiyo. Mwanzo ameua watu wengi zaidi. Kufika aliambiwa manzi, you have to face your destiny. Lazima ukae pahali ambapo unafaa. Akatupiwa uganga. Akarogwa. Nishakufahamisha mtazamaji, nia yake ni kumuua. Hana hoja nyingine naye hapa basi. Hoja yake ni kumuua na kuchukua ufalme. Hivyo ndivyo anataka. Amuue na achukue ufalme. Akaonesha skeleton ya babake. Ulimuua babako ili uwe kiongozi. Sasa na mimi nitakuua ili niwe kiongozi. Ili ujue kwamba na kwetia duniani ya rupi wa papa hapa duniani. Arachukua uswadi. Na ule uswadi, uswadi wake mganga. Kwa hivyo hauwezi ukamdunga huyu mganga. Wapi? Utawezaje kujaribu kuniua na mali yangu? Ha? Utawezaje kujaribu kuniua na mali yangu? You have to die. You have to die. Aishi. Emperor. Oye, laana imemuletia hapa basi hii taabu yote. Ungekuja wakati wako ufike, uenda babako angekuachia ufalme. Lakini sasa nitakuwa. Venye tu uweza kuwa babako, nami ndivyo nitakuwa. Tupo pande wa nje. Weshe. Dongani yai. Ewe ne fogi. Ewe ne dongani yai fogi. Nataka muwa uyo mtu. Lakini wana masoja kututua. Cheki venye wanafanyiwa. Cheki venye wanafanyiwa. Wakani wandaruwa sasa. Yule muganga. Ni hatari kubwa. Unagongwa unatoka na ukuta. Cheki. Unagongwa. Unachomoka na ukuta. Yule muganga abana machezo. Cheki venye namaliza. Pata uyo. Unachomolewa na ukuta. Hivyo ndivyo wanafanyiwa. Wanadedisho stara kama hiyo. Cheki mna shalala, bomoa ukuta. Ana kugonga unachoka na ukuta. Wa shalala. Wala ya hiyo. Wengine cheki. Washika. Nisha watu wawili. Chitu wabana machizo. Ongesho ukuta. Mwingine ndio watu wawili. Cheki. Awa watu wawili venye walifanyiwa. Wakwe sasa kwanza watatu. Kisha. Chomolewa na ukuta. Jesus. Hakuna mtu anaenda nyumbani. Mjaribu muuwe huyo mtu ama muuawe. Mambo ni mawili. Muuwe huyo mtu ama muuawe. Emperor amemuru. Emperor ameamuru. Salala. Tabu. Masoja anajaribu kukuta wanakuta wanakuta na ye, huyo kakindero wa kichwa sara kama hiyo. Cheki, wazimu ule hapa basi. Muganga ni wazimu pande wa mkono. Masoja, ona moto. Ona moto masoja. Rashalala. Huyu muganga ni hatari. Huyu muganga ni hatari na nataka ufalme. Just imagine muganga kiwa ufalme. Na unaona vinyako mdedro pande wa mkono. Heri utawala wa yule emperor kuliko utawala wa muganga kama huyo. Emperor kabakia peke yake. Kisha akabomoa lile maskani. Akabomoa maskani lake kumaanisha sasa yeye anaenda kuwa mfalme. Na yeye hawezi anguka. Ni kafuere.
Uganga na urogi wa hali ya juu zaidi ni Karumanzira Manzini. Huyu ni mtu samburi ya mganga Saka Paradis Sancho. Aliamua sasa kumpiga mshahara cheki. Lakini maskini emperor, kichwa chake kiripitwa nacho sare kama hiyo. Aripita na kichwa cha emperor. Mwili kando. Kichwa kando. Alikatwa kichwa kutumia mkono wake. Amemkata kichwa kutumia mkono wake. Sasa unaninyang'anya mwili wangu wa nini? Eh? Hivyo umenifanyia, hata wewe utafanywa hivyo hivyo tu. Hata wewe ya duniani yanalipua papa hapa duniani. Bwana unanyang'anya mwili wangu kichwa, eh? Unatuuliza nini sasa? Unatuuliza ni akaiaga dunia. Akayavalia yale mavazi ya kifahari. Toka kiatu ni dhahabu. Yura muganga sasa. Akayavalia yale mavazi ya ufarme. Na akawa sasa yeye ndiye mfarme. Akawa yeye ndiye mfarme. Wakati arakuingilia hapa basi wale wanajeshi wote walimuinamia. Wazee yani wale wana nzuri nzeke wote wakaweza kumuinamia. Yani wazee wa kile kijiji wakamuinamia sare kama hiyo na wakamtambua kama mfarme. Wakamtambua kama mfarme. Na yeye sasa akawa ndiye new king. Yeye amechukua wadhifa wake yule emperor na sasa yeye ndiye mfarme. Washalala. Lakini aliamrisha hapa basi kijiji cha Kinatoni kiweze kufungwa mara moja na hatimaye watu wote waweze kuletwa ara zenye wezi. Watu wote ambao wako kwenye kijiji cha Kinatoni ja waletwe ara zenye wezi na wafanywe watumishi. Cheki maneno. Hiyo ni amri ambayo aliweza kuchomoa. Lakini sasa naye Tuni ja ameiva. Hii ni kumaanisha amekuwa hatari kubwa upande wa mkono. Kana kwamba basi kuna mtu ambaye amegeuka na kuwa hatari kubwa zaidi kwanza upande wa mkono. Ni jamaa wetu Tony Jao. Amekuja kuwa hatari sana upande wa mkono. Tony Jao amekuja kuwa mdedri sana hapa basi brasha kapara upande wa mkono. Tony Jao sasa amekuja kuwa hatari sana upande wa mkono. Huko naye emperor sasa ufarme wote ameweza kuuchukua. Yule mganga sasa ndiye the new emperor. Ndiye mfarme wa rahizi. Huku Tony Jao sasa hakika yeye kila siku ni kukura na kufanya mazoezi. Kukura na kufanya mazoezi. Tazama pale nafanyia mazoezi shasha. Waaah! Mangyu Manako ando akuhuru. Wanaweza tuoka wapi wachokozi ili wajue kwamba na kuweti marenge ni mboga. Waaah! Iya! Sasa rio hii ni unagongwa. Hata ukipelekwa moshale unakataliwa. Inasemekana upelekwa kaburi direct. Why? Nimekuletea wageni. Sasa cheki naye wazimu. Uko na wageni na sasa hawa ni magaidi. Uko na wageni, suliniambia watu wakikuuliza na waleta tu hapa. Ndio huyu. Mwenye mnauliza. Wazimu tu ni wazimu. Hajui ati hawa ni magaidi, aleta magaidi. Ndio huyo. Tumetumwa tukuue. Walichomoka wengi. Unasema nini? Lakini mumekuja on the right time. Kwani wewe mlikuwa wengi? Unakuta nani sasa? Ni nani mnakuta? Maana wangu vugu. Unakuta mnakuta nani? Kogerero vugu. Juwa na mwezi. Inda akakanyanga huyo soja. Cheki wazimu. Amekanyanga soja. Sole kemuhu. Sole muno. Sole kemuhu. Pole sana. Hauna haja na wazimu. Hakuna haja kupiga wazimu. Waaah! Marago mwogu. Mwogu cheki. Aya! Inda! Cheki kemuhu, kemuhu amejam. Sio mimi, ni mimi nikufanya venye kunafanywa. Mimi sio kukupiga, nimekupiga. Tony Jack. Wachana na mimi. Mimi ni wazimu. Edo kapiga mwenye sio wazimu. Haya, wazimu gani anajua yeye ni wazimu? Tony Jack. Around yamekasirika na amekuwa wazimu. Brrr.
padri kama huyu kumerewa makaga inda wanenenenena Tony ya hacha kina watu this time round. Wazimu aliona hata yeye lazima afanye kitu. Cheki. Wazimu aliona hata yeye lazima afanye kitu. Tony ya wazimu akangoa mtu makagari. La. Cheki. Inda. Washalala. Okay, mtu anakuwa bila makagari. Oh. Wewe wageni wageni wakikuuliza ni walete. Walete tu, sinaona dawa yao. Watu wamepigwa. Kumbe wakati anazubaishwa na hawa magaidi kwa kijiji chao hapa, basi watu wameuawa na wengine wakatekwa nyara. Tony Jandi hakuamini alikuja kuzubaishwa na magaidi kadha wa kadha. Kumbe wengine basi presha kapara wakaingia kwa kijiji wakaangamiza watu wengi zaidi kwa kila kijiji, na kisha hatimaye hapa basi watu wengine wote wakaweza kutekwa nyara. Mwanzo mfalme yule emperor sasa ambaye ni mganga anataka kuwafanya basi watumishi wake, anataka kuwafanya watumwa walala yeye, watumishi wake wamfanyage kazi bila maripo. Oye, Tony Jaa kuamini. Lakini sasa Tony Jaa alicheki akadai, it is time now. Wakati wa kukabidhiana na nyinyi manze sasa umefika. Mumefanya mengi maovu na wakati wenyu sasa umefika. Kwa yale yote ambayo mumeweza kufanya, sasa wakati wenyu manze umefika. Hakuna siku ingine, hakuna wakati mwingine mutakuja kufanya watu disini ambayo munawafanya sasa. Wakati wenyu umefika. Your time has come and your time is now. Wakati wenyu umefika sasa. Kumbe kuna wengine walikuwa hawajadidi magaidi. Gai, ni this time round tu ni jako na machungu, cheki. Jogonda, kifua, peke yake. Haa? Kamau mwenyo. Eh? Kamau mwenyo. Eh? Mwagiduma. Mwagiduma. Eh? Washalala. Iro goihuti. Dabo erboza. Nekwasi hake. Wako wapi wengine? Anauliza kijana wetu Tony Jaa. Wako wapi wengine? Wakiuni chimchama kuni. Wako wapi? Where are you? I want you to see chamchama kuni. Ndio hawa. Danieli Gali. Sasa penye wanakuja, mtu akirudi. Wai, huyo ni mbaya. Washalala, sitawairudi. Ninapigwa baka uswadi na wai, huku sirudi tena. Washalala. Kaliki kina, dhiumenye. Kwani ni nini kona hapa, enda utajua. Pepitwa. Na machungu sasa, Tony Jaa kiwa na machungu mbaya mbovu. Eh? Johnny Muhu. We kwa kando. Washalala. Gethu wa udhuri. Munakuta nani woye. Gethu wa udhuri. Karasha. Aish. Karajanyoge. Unakuta nani. Ni nani unakuta? Karajanyoge Karasha. Wae. Fucho wa yuna. Tony Jaa kiwa na machungu sasa. You people, you have made a very... very big mistake. Mumefanya makosa, tena makosa makubwa. Kureta uchokozi wakati nimeiva. Akawacha hapa basi ameomba yule Ong Baka. Kwa hivyo Ong Baka alisimara na kamwambia, go my son. Basi kuringana hapa basi na dini kimira na desturi ya wanatai, watu wakiaga dunia basi huaga wanateketezwa. Ili ile moshi yenda binguni, kumaanisha wawa taenda binguni, yani munaenda binguni kama erija. Mwanzo munateketea, ukiteketea, munaenda binguni. Alright. Alianyoa hapa basi mandevu zake yote. Mandevu yake yote basi akayanyoa sara kama iyo. Tony Jaa, na kisha akadai bas. Kuputi tu. Akaambua sasa uko tayari. Ile kitu iko, nitakupa hapa basi bashika pale huu mkwanju. Huu mkwanju una baraka za Ong Baka. Utunze sana. Huu mkwanju una baraka za Ong Baka. Kwa hivyo utunze na ucheki sana huu mkwanju.
mwanzo unazo baraka za ombaka. Chenye utafanya sasa ni kutunza, ukutunza, lazima uweze kutunza huo mkwanjo. Bash. Tony ja sasa. Chiki wana kijiji ikiwemo sistake, baada ya kuchukuliwa walikuja wakafanywa watumwa stare kama hii. Oye, unasemaga watoto wa Israel, watu wa Israel unakosea. Wao pamoja mpaka na ndovu zao wamekuja kufanyishwa kazi ngumu. Mpaka ndovu inapigwa, just imagine. Wanafanyia mnyama unyama. Just imagine ukifanyia mnyama unyama. Ukishindwa na kazi unauawa na unatupwa kwa bolera. Unatupwa kwa bolera stare kama hiyo. Manzi, ukishindwa na kazi, kazi ngumu, cheki kazi ambao wanafanyishwa. Hakika yule hapa basi empara, yule mganga amekuja sasa kuwa hapa basi mnyama, hata kuriko, hata kuriko yule empara. Sistake Tony Jandi huyo ni kamanzi, na kwa hivyo hapa basi hawezi beba zile mizigo, zile chuma ambazo ni mzito zaidi. Atafanya nini maskini, wala atatenda nini? Ndovu na ndio hii inanyanyaswa, masoja wanaivuruta ilale, waikate wainyang'anye damu. Kidirodi unaniedi nyamu. Oye, ndovu inauniza, ninaunizwa nini mimi na mimi ni ndovu, lakini wanataka kuinyang'anya damu. Acheneni na damu yangu. Lakini waliivuruta kwa watu wengi zaidi, walimvuruta yule ndovu kwa wengi zaidi. Hakika wakamlaza upande wa chini, chenye wanataka ni kumkunywa damu. Kwa ikuri ya mfarme, hivi ndivyo watu wanafanyiwa, na tena wanyama wanafanyiwa unyama. Ikanyamba kwa hasira, ndovu ilinyamba lakini ilikatwa. Kisha basi ile damu inachukuliwa, inapelekewa hapa basi yule mganga. Ati anataka awe na roho kama ya ndovu, anataka kuwa na roho kama ya ndovu. Washalala. Lakini right on time, Tony Jaa akakwingiria. No way, huyo mtu alifaa kuwa amekufa. Hakukufa, ako aria. Hana huyu chao. Leo hii nimekuja hapa juu yako. Watu wakastuka. Tony Jaa amekamu. Sistake ako aria. Leo hii nimekuja hapa juu yako nani? Alimwambia nitakuua tu. Hujui mimi ni mganga. Na uamini mimi ni mganga na mfarme bado. Nitafanya mchana kuwa usiku. Na kutakuwa na giza nuruni. Venye Pastor Pius Mwiru nasemaga, kutakuwa na mwangaza. Sasa huyu alifanya kuwe na giza nuruni, badala kuwe na na nuru kwa giza, sasa kukawa na giza nuruni. Nguvu za ule mganga. Lakini sasa watu walimuomba, "We, huyu ni wewe gai? Modulato mako tukogie duma. Anafanya kuwe na giza." Watu wakaanza kumwabudu. Watu wakaanza kumwabudu. Cheki maneno. Wafanyikazi arahizi mpaka masoja watu walimwabudu. Mwanzo amefanya kuwe na giza nuruni. Kuna giza nuruni. Amesababisha basi huyule mganga. Lakini Tony Jaa dangamanya. Lakini uamini hapa basi yule mganga ni mdedri. Alimugonga, alimuroga Tony Jaa cheki. Alimuroga stare kama hiyo. Alimuroga Tony Jaa. Mtazamaji ushike na uelewe vizuri zaidi. Tony Jaa amerogwa. Unaona? Kwa hivyo akaamua kumuonesha Tony Jaa. Sasa venye Tony Jaa anafikiria kufanya hapa basi alikonfusiwa dhuru urogi. Nataka ushike na uelewe vizuri zaidi mtazamaji. Kuanzia hapa Tony Jaa hakuna kitu anafanya, lakini amerogwa. Sistake akauawa. Na nimekuambia Tony Jaa amerogwa. Sistake akauawa. Live. Tony Jaa kitazama. Na mtazamaji nakwambia ushike na uelewa vizuri zaidi, tayari Tony Jaa amerogwa. Sasa Tony Jaa akajam mbaya mbovu. Na ushike na uelewe, Tony Jaa amerogwa. Nero mtu anarogagwa akili, unaona kitu ambayo hakuna.
urogi inakuwa hapa basi ni erosion. Erosion ni kuona kitu ambacho hamna, lakini unaona kama ni kweli. Tunijari kasirika sasa. Kwanza, kwanza huyo aliumwa. Nyama kuota ndio hiyo pue. Nyama kuota. Tony Jaa akaanza. Tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji. Tazama shasha. Bila kusahau picha yetu on back 3. Hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Tony Jaa shasha. Tony Jaa. Washa lala. Wa. Nguvu ni za jua na maji. Nguvu ni za jua na maji. Wa wa wa. Dan kamanya kimoda. Wa. Semaga kimoda. Manzi unakosea. Tony Jaa amekasirika. Kwa nini mniwezaje kuangamiza dedangu? Tony Jaa. Tony Jaa. Cheka maneno. Wala la. Osa. Wala la. Tony Jaa. Pepeta masuja shasha. Cheki. Tony Jaa. Kwa nini? Na machungu. Saidiwa na ndovu. Saidiwa na ndovu. Toka wewe. Wah. Tony Jaa kiwa na machungu chasha. Weka huyo kando. Unawezaje? Mutawezaje kuangamiza hapa basi rashaka pare dadangu? Na wewe utatoka juu ya ndovu. Unapanda ndovu, wewe ni ndovu. Eh? How can you go high saa jogu? Unapanda ndovu kwa nini? Tony Jaa. Walala. Ashalala. Tony Jaa na machungu nani? Hamutawai rudia tena. Chukua. Masujani wengi. Lakini Tony Jaa. Dangamanya. Tony Jaa. Dangamanya. Hataki kujua Tony Jaa shasha. Hataki kujua. Dunga huyo moja na machungu. Dunga tena na machungu. Itakuwaje? Toka na wewe. Mutawezaje kukuua dadangu? The only family I have. Mutawezaje kumuua? Mutawezaje kumuua? Washalala. Aya, snap kick. Tony Jaa. Kuhudia, kuhudia, kuhudia. Kisha chini mwingine kamata sidekick. Wanaendelea kukuja wengine na wengine, lakini Tony Jaa dangamanya. Washalala. Wa. Kama mano wake beti. Aya. Aya. Aya wakuitu. Aya. Wakuitu. Pita wata. Jita kwa motoa. Nolo wakua. Bado ndiye ndakua. Kufa leo. Motoa. Umeteba. Umeteba ndo beta kwa Kitui. Kitui. Kumanizua. Motoa. Motoa. Wasea motoa ni aninu. Wengine waka kwangoria. Cheki manini. Wengine wana kwangora sara kama yo. Alichukua kamba kajifunga sara kama hiyo. Sasa anasaidiwa na ndovu. Ndio pia aliweza kusaidia ndovu wakati alikuwa anajaribu kunyanganywa nini? Damu yake. Sasa aliangusha hapa basi kibakuri kimchongo cha bakuri kikubwa zaidi. Kikaladia masoja. Wengi zaidi. Wengi zaidi. Sana la. Lakini nilikuambia tunijari rugwa. Sasa yale yote tunaona ni yale ambao hapa serifaa kufanya. Lakini sasa yule haya yote hakuna kitu nijaa amefanya. Ni urogi unafanya kazi. Alipigwa mshare. Alipigwa mkuki. Lakini hakuna kitu Tony Jaa amefanya. Hivyo ndivyo alikuwa anafikiria kufanya. Lakini sasa huyu mganga akaongezea uganga juu ya mafikira yake Tony Jaa. Juu amemroga akampiga mkuki. Bado kwa ule uchawi. Mwanzo pale Tony Jaa amesimama pale juu mtazamani. Mtazamaji, amini usiamini hajachomoka. Inakwambia ni urogi unafanya kazi. Kwa hivyo Tony Jaa na yeye na baraka zake on back. Alitoa ule urogi. Kwa hivyo kila kitu ambacho amerogwa aone kama amefanya akakirudisha nyuma. Hajadungwa, hajapiga watu, hajaangisha kitu. Unaona? Hii yote airudisha nyuma. Kumaanisha sister yake hajauawa.
Unaona haya yote yalikuwa natendeka jurogi. Mwanzo alikuwa amesimama stara kama hiyo. Akarogwa afikirie venye atapiga watu na venye atauawa. Hivi ndivyo amerogwa afikirie. Afikirie ati sitaki atauawa, apige watu na kisha hatimaye auawe. Lakini huo urogi wote ameutoa kwa akili zake. Mwanzo ako pale pale alikuwa amesimama. Unaona? Ako pale pale alikuwa amesimama. Sasa aliutupa ule mkwanju ambao kuna nguvu zake Ong Bak. Na sasa kutoa hii giza ambayo imewekwa dhuru urogi, lazima Ong Bak atumie nguvu. Hiyo ni nguvu za Mungu wao. Zile nguvu zilifanya kazi. Mungu amekasirika. Unawezaje weka giza? Wewe ni mobi wa the Naiguru. Kwa hivyo hapa basi Mungu alikasirika, basi akawamaliza masoja wake karibu wote. Na kisha hapo basi bila shaka pale akarudisha mwangaza. Hizo ni nguvu za Mungu zimefanya kazi. Utawezaje kufanya kuwe na giza kwa mwangaza? Usiona tiga iwe. Huyu naga we mutumwa, huyu niwe muutha riu. Nimekwambia venye tumiona yote basi tunija kipigana, hiyo ilikuwa ni kurogwa amerogwa. Ili mganga atumie nafasi ya kumuonesha venye atamua. Lakini tunija aliweza kutupilia mbali basi ule uganga. Aliweza kutupilia mbali basi ule urogi, ikawa basi hakuna kitu ambacho basi kiliweza kutendeka. Yale yote basi alikuwa amerogwa ionekane kama amefanya, ikawa hakuna kitu amefanya. Lakini sasa hapa basi rashaka pale nguvu zake Ong Bak ziliweza kuchomua habasi ile giza na kukawa na mwangaza. Wakati inachomua ile giza, wanajeshi wengi zaidi waliweza kukufa kwa kumwabudu habasi wa mganga. Hizo sasa ni nguvu zake Ong Bak, yani yule mungu ambao wanamwabudu. Lakini mganga juu pia ana nguvu za kiganga, hakui yake dunia. Na kwa hivyo aliweza kusimama ndiye huyo. Aliweza kujihisi na ndiye huyo. Wanajeshi wake wote wameweza kutambarizwa na zile nguvu za Ong Bak. Lakini yeye aliweza kusimama, Sheki. Yeye aliweza kusimama. Atumia zile nguvu zake za uganga. Aliweza kusimama. Alikuwa hata basi amemroga Tony Jaa na kumuonesha venye atakufa, lakini Tony Jaa basi akasaidiwa na Ong Bak, akasaidiwa na yule mungu wao Ong Bak. Tony Jaa hakudidi na hakuweza hapa basi kuangamizwa kwa lile hapa basi urogi. Lakini hapa basi bila shaka parona masoja wake wengi zaidi wameuawa, wengine basi wameisha nguvu stara kama hiyo. Lakini juu yeye ni mganga, akabakia kuwa na nguvu. Unaona? Akabakia akiwa na nguvu. Akajaribu kuweka giza, lakini hangeweza. Mwanzo hata Mungu amekasirika. Unawekaje mchana kuwa usiku na wewe sio uliumba mchana? Na Tony Jaa akamwambia, sasa wenda wewe ni mrogi ama sio mrogi, wenda wewe ni mganga ama sio mganga, utakuja kukipata cha mtamakuni. Utakuja kujua marenge ni mboga. Na mandizi ni nusu ya makaga. Utakuja kujua hayo yote. Utakuja kujua kwamba na kueti maembe inakuraga ugali. Wewe utakuja kujua kwamba na kueti maembe inaweza tumiwa kukura ugali. Washalala. Tony Jaa ameamua kumuonesha mganga uganga wake, basi haugangiki shasha. No more muganga. Anakuja kumuonesha, ukumbuke siku za Farao na Amodhedi, siku za Farao na Moses, siku za Farao na Musa. Musa alimaliza Farao. Aliweza kuonesha kwamba hapa basi bila shaka pale Mungu ana nguvu. Kwa hivyo mganga, wewe na uganga wako, utakuja kujua kwamba na kuwa eti leo ni leo, msema kesho ni muongo. Bala, hutanyanyasa watu in the name of uchawi, hutanyanyasa watu in the name of uganga. Leo hii utakuja kujua kwamba na kwetu marenge ni mboga. Marenge ni mboga. Marenge ni mboga nani? You are gonna kupenda. Utakuja kupenda nani? Utakuja kuinamisha tupwa. Tony Jaa. Tupwa kwa maji sara kama hiyo. Na bado hacheki na yeye. Bado hamuna cha kucheka na yeye. Tazama. Santo sana. Tony Jaa. Muganga, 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 muganga kitu gani? Simama. Akaamuka basi na nguvu. Ai, awe muganga ama awe mkaka. Tony Jaa dangamanya. Uwe muganga ama uwe mkaka. Tony Jaa dangamanya. Wewe. Muganga, dioring, dioring. Hista rinaitagwa dioring, dioring. Uwe kwa kando. Yuaitua Tony Jaa. Mimi ni mkaka.
uwe muganga, uwe mukaka, Tony Jaa Dangamanya. Tena violin, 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 akaangukia bakuli. Pasuli wa saidongi. Wah. Ai, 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 kwani nguvu zangu za uganga zilienda wapi? Eneo hiyo. Niko hapa. Jaribu kujijaza, lakini anajijazia nani? Changiri anajijaza, lakini anajijazia, anajijazia nani? Jaribu kutoa uganga wapi? Akapata Tony Jaa moja. Eni, niko na kupata Tony Jaa ingine. Haya. Shetani ashidwe. Haleluya, haleluya. Ha? Shetani ashidwe. Bwana asifiwe sana. Shetani ashindwe. Kachukua mkuki. Akaambia Tony Jaa, I told you I'm gonna kill you. Lakini Tony Jaa kwa nguvu zake on back alikamata ule mkuki. Amekuaruzwa mkono ndio, lakini ule mkuki hujapita kwa shingo. Jamaa wetu ako protected by Ong Baka. Mungu ako upande wake Tony Jaa. Ala, haleluya. Bwana nakuomba nipe nguvu niangamize hili jitu. Hili jitu ni muganga na mimi ni mtumishi wako. Bash. Kiss your life. Bye bye, muganga. Ah, unajaribu mpaka kuweka giza kukua na mwangaza. Unacheza mpaka unacheza na Mungu. Eh? Unaweka giza kukua na mwangaza. Eh? Ushatandikwa. Asidu setani. Aliwekwa stori kama hiyo. Hata ndovu imekasirika sana. We, niangushie huyo mtu ni mdunge. Anawezaje weka giza? We, niangushie huyo mtu. Sasa kuangushwa, ndovu ilimdunga. Dungwa na ndovu hapa basi na pembe ya ndovu. Dungwa na ndovu basi kwa ule pembe, ule upembe wake. Hapa basi kufika chini, cheki venye mweza kutoboroa matumbo. Kweli Mungu ni mkubwa. Kama nikuwa na hizi nguvu zote za ufarme na za uchawi, bado nimekufa. Tena nauawa na watu wengi. Napigwa na mtu, napigwa na Mungu, na napigwa na ndovu. Kweli nina makosa. Shetani nichukue. Amedungwa tumbo stare kama hiyo. Akire uru mwana. Mwana mwanao ni vibaya sana. Kuweka giza ni vibaya sana. Ala, ni vibaya muno muno. Ni vibaya sana kuweka giza kukua na mwangaza. Bwana asifiwe sana. Hata ndovu zikasema Bwana asifiwe. Hii mambo ya waganga kuweka ati giza na wakati kuna mwangaza, basi ni kitu ambacho hata ndovu haziwezi zikataka. Nguvu za Mungu wao hapa basi, yani Ong Bak, ziko pamoja na Tony Jaa. Hosanto sana. Nguvu za Ong Bak ziko pamoja na Tony Jaa. Sasa watu wakaonyeshwa wenyewe sio vizuri basi kuabudu mtu ati kwa sababu ni mganga. Wanafaa kuabudu tu Mungu wao ambaye ni Ong Bak. Kwanza huyu ndiye anaweza kuwasaidia. Kuabudu mganga sio vizuri. Sasa hata wazimu walikuja kuomba, lakini anaomba tu kiwazimu. Wengine wakuwa chini, yeye yako juu. Yule wazimu shasha. Hata hivyo basi, watu walikuja kuswari na wakaomba Mungu wao, yani yule Ong Bak, atunze na arinde kijiji na wape basi mfarme mzuri ambaye ataongoza ile nchi yao design ambayo inafaa. Huku Tony Jaa basi amemuua tayari basi yule mganga, kumaanisha Tony Jaa mission accomplished. Tony Jaa kwa basi ameaccomplish mission, wanakijiji wakibakia basi wakiishi maisha mazuri bila kutawaliwa na mganga. Hapa basi na amen, nikisema haleluya kwa sababu ya mganga kuuawa, nikisema bado Bwana asifiwe sana na amena. Hapa basi ruti kando, nikitazama na nikicheki vizuri zaidi, naona picha retu Ong Bak. Ah, sehemu ya tatu, mwisho. Ong Bak part 3, mwisho. Akubishini wako ma studio top ranking DJ, ranking afro amigaza. Ong Bak 3, mwisho. Yang hai jae.